ya miili 50 ambayo haijabainishwa ni ya kina nani katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Miili hiyo kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki imenakiliwa baada ya kufikishwa hapo kuanzia tarehe 25 Juni wakati maafa kadhaa yalinakiliwa bungeni waandamanaji walipovamia majengo hayo ya bunge. Mashirika haya sasa yanasema kuwa baadhi ya miili imerekodiwa kama iliyotokana na vifo vya ajali na wala sio risasi, jambo ambalo limetatiza familia nyingi kuwapata wapendo wao. Mashirika haya sasa yanataka familia zilizopoteza wapendo wao kufika maeneo hayo ili kuwatafuta. Our mission here today, we came to accompany families who are looking for their lost ones, and we went to the records when we perused the register from 25th of June, we confirmed that there are over 50, actually to be exact 51, unknown bodies that had been brought in. Up to this moment, those bodies are not known as to whom they belong to, and some of them were actually even recorded as shooting cases. You know, we have cases as accident and you know, different causes of death. Thought to be cause of death. I know of two or three that were clearly labeled as shooting cases. There might be more, but at least the ones that I saw myself and I even took pictures are around two or three that had